Umeshoka kweli? Ai. Wewe mwalimu vipi bwana? Haragisha. Umeshoka sana. Ibia, kigi. Leo lazima wewe hata kama mimi ni mzee lazima kidogo atakulia wewe njaro kidogo. Lazima akulie hii kijana njaro. Danganya kidogo naonyesha mambo nione ama anatumia kitu inaitwa ubongo. Ya vijana wakati mwingine inakosa kutumia hivi inatumia kitu gani? Wewe mwalimu kimbia. Tuongee. Leo ai kimbia kimbia. Ai. Shida ni nini? Ai nimechoka. Ai. Shida ni nini tena? Nilikwambia lazima hii matumbo, hii tumbo imekuwa lazima ukate. Sasa tumbo imefanya nini? Wewe ndio umenichosha na kutembea. Pole. Nilikwambia leo lazima utembee. Leo tulisema lazima pole. Na hiyo kifua nasikia ni kama ako na shida. Kifua iko sawa. Ni vile tu. Kiwa maji. Hii maji. Pole. Munti. Sasa hii maji zilichafu ndio huo. Gani? Hiyo ni maji mzuri. Ai. Hiyo ni maji mzuri. Hiyo maji hata ikunywe hii. Hiyo ndio tunakunywa ni mzuri? Ai hapana. Inatoka kwa pole. Hapana. Kwa nini? Hii siwezi kunywa. Kwa nini? Hai, hii afadhali. Hii maji nikwambie anatoka milimani. Ni maji safi. Hii ni maji safi inatoka iko kwa barabara. Si hapa ni barabara magari yanapita. Unajua tunaenda pale mali inatoka pande ile ya juu. Tunachimba tu shimo kidogo. Tunakunywa maji. Hapa huwezi isha kwa sababu ya kiu. Pole. Nimechoka. Pole, lakini sasa nayo misuri simesikia nakuja mzuri. Yaani tunafika mpaka kule hata uniambii tunaenda wapi mpaka hapa. Sisi ndio tunafika. Lakini sasa tumefika mlima kidogo. Inaanguka kwa ile msitu. Hapo juu. Nafika. Sasa mimi kuna mambo nataka kufunza yeye kidogo. Mambo ya dawa. Dawa. Tulipokuwa kule nilikwambia ngapo ile? Nilikwambia kwamba sisi Maasai ndio anakunywa dawa kabisa. Dawa na ni miti. Dawa. Miti shamba. Kwanza kuna mti mmoja. Jamaa ataona. Unaona ile mti? Gani? Ile hiyo. Hiyo pale. Inaitwa Olerien. Hiyo ndio Olerien. Olerien. Mimi usikia watu wanasema Olerien. Gani? Gani? na hapo kuna maji. Hapo nimekwambia ni mto. Achana hiyo. Inaitangwa Olerien. Olerien. Na kasi yake Sisi tunatumia kama ukiwa na shida ya jino. Jino nauma. Naweka ndani. Inatengeneza. Kama meno yako ni hata tunatumia pia kusafisha meno. Unasugua nayo. Unasugua meno inakuwa mzuri. Na ni mti ambayo hata wakati mwingine hii masiwa yetu tunaweka kwa kibuyu. Pia unatumia hiyo. Unatumia nachoma. Kama nachoma naweka kwa kibuyu, naweka masiwa kama anachamsha. Alafu inakuwa inaganda. Nakula na ugali. Na ndio unaona hata ukiangalia vijana wale anapita hapa na wasee na wasichana ni watu wako na nguvu. Wanakunywa masiwa. Ni mti mzuri. Nayo hii tunaita makonge. Gani? Hii kila mtu anajua. Unajua? Hii lakini inaletwa na musungu. Hii inaletwa na musungu. Hii tunaita mukonge. Hii kasi ya hii wakati mwingine ukiwa na labda nakatwa mahali. Inatumia kama hii tukiwa shule inaita disinfectants. Disinfectant. Hii ni musungu. Ina nini? Hii. Okay. Hata wakati mwingine wakati kuna kiangazi. Ng'ombe inakula. Ai. Ni musuri. Ya, ng'ombe inaweza kula hiyo? Kweli atakula. Oh. Wakati iko na maji nyingi. Iko na maji nyingi. Kwa hivyo wakati pikipiki inakuja. Hii na kwa hii yote ni vijana wangu hii. Hii ni vijana wangu hapa. Tunaona ni watu wako na nguvu. Naona. Hata na wana vijana wanafanya kazi. Hii mto inaitwa spring. Spring hiyo sasa ni kizungu. Spring. Hiyo ni ile chemi. Inaitwa nilikwambia ndio anasoma. Inaitwa chemi. Mtoto yuko Germany. Mtoto yuko Germany. Mtoto ni daktari. Sasa mtu inasemekana kwamba mtoto wako akiwa daktari hata wewe ni daktari. Kweli. Kwani anaanza na nini? Tafuta misisi. Mtoto ukiwa labda uko class 1 mtoto wako kwanza. Mtoto wa kwanza iko class 1 hata wewe ni class 1. Kweli. Kwa hivyo sasa yule ni form 4. Niko form 4. Mtoto kama anakuwa daktari wewe ni daktari. Kwa hivyo sasa ndio. Lazima unisema ulikuwa unasema tu wewe ni bwanyenye. Mimi ndiye bwanyenye. Ni bwanyenye. Kwani nauliza.
kama ukitazama kule juu pale tuna karibu kufika nyumbani. Eh. Unaona ile shamba hata siji masha yako kama inapita? Eh, ile shamba yote. Chakula, ile karot. Shamba yote uh-huh. Ile shamba. Eh. Ile mbusi naona pale, uh-huh. Ile ng'ombe. Eh. Zile punta. Ni andagu. Bwanyenye. Bwanyenye anapeleka mtoto mpaka jamani kamata. Kamata ingine. Kuna kitu bida ulisa. Kuna hii mambo nasikia ya mtandao. Yeah, ya mtandao. Ni mtandao ama ni mutito? Sijui sasa unasema nini. Hii kitu. Mtandao ni internet. Kama hizi vitu zinapita huko juu. Zinapita. Oh, waya. Zinapita. Waya ya stima? Hapana, waya ya stima. Ingine nasikia anasema, wanasema fiber. Oh, ingine nasikia optic, anasema optic jamii. Hii, kasi yake ni nini? Hiyo sasa inasaidia mtandao. Hii. Vitu vinaenda haraka haraka. Sasa hata vile nitakueleza ujue. Hiyo inasaidia sana kweli. Communication sasa mawasiliano. Inaenda haraka haraka. Kwa hivyo kama saizi nikitaandika simu hii inafika jamani kwa kijana wangu anatumia hii. Saizi hata ukipiga nini, hata ukiandika tu kitu kwa WhatsApp si anapata kama yuko online anapata. Na kijana wangu iko na shamba? Wewe iko na shamba? Kijana yako akiwa jamani? Ah bana nauliza wewe, uko na shamba? Sasa shamba. Unajua unakuwa rafiki yangu mzuri. Na ile mambo unaeleza mimi, nimeanza kupenda wewe na moyo. Yote. Tukiwa kule nilikwambia hata ita yeye mwalimu tena. Ataita wewe Oloingoni. Oloingoni ya mtu wa heshima. Mtu wa heshima. Najua sasa amekuwa na heshima. Lakini wewe naona unachoka. Mimi nataka tufike ngampo ile nyumbani. Tutafika tu, si sasa tunarudi. Wale lazima nyumbani waone mwalimu. Kama hata tungeni aone mwalimu, alafu tunazungumza na familia, tunapatia ya shamba hata kama ni kota, ajenge hata kama ni nyumba ya mabati moja. Sasa sinasikia nyinyi kota utapimaje, nasikia ukirusha. Unanipatia fimbo nini rungu? Nakwambia. Ukirusha hivi pahali inafika. Ndio walisoma. Wakati wa zamani nilikuwa nasema kanyanga. Mali inafika mwisho nasema ni hapo. Hapo ndio. Lakini kuna jamaa mwingine, unajua kuna wale watu wanaita wapupa. Wale watu ambao wanajipenda, wanajitoa haraka. Wakati nasikia Mswahili anasema ni wambangosi. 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 Wanajipenda sana. Kila mwambangosi huvutia kwake. Kweli. Sasa usamani ile ya kale, mla kwa pupa hadiriki kula tamu. Hadiriki kula tamu kama anakula kwa pupa. Anakula haraka haraka. Hawezi kula kitu kitamu. Sasa wakati ule wa samani, mtu alikuwa anaambiwa tembea. Mali anafika mwisho ile ya ni yako. Sasa kijana mwingine. Sasa hizo amelipa pesa ngapi? Hajalipa. Hiyo ilikuwa shamba tu iko tu bure. Amepewa tu. Naambiwa tembea. Mali wewe utatembea na shoka nafika hapo. Sasa kijana alienda na line moja. Kwenda. Akutandika hivi. Na kurudi hapi. Anaanguka anakufa kwa sababu ya pupa. Anakufa kwa nini? Anakufa. Wewe mwalimu, mimi nataka tuendelee na safari tu. Bado tuko pande. Twende. Tutaongea zaidi. Acha nimechoka bwana. Unajua wewe ndio unanipumbaza hapa, nimekugundua. Pole, usiwe na wasiwasi. Twende mwalimu. Unanipumbaza lakini hatujamaliza dawa. Sasa umesema mambo ya kufika nyumbani. Kwa mama. Atatengeneza nini? Unajua nyumbani kitu unajua. Ndawo chakula ya ndawo ni nyama. Chakula ya ndawo ni masiwa. Unajua? Na wakati mwingine tunakula hiki kitu inaitwa munono. Munono sasa ni nini? Munono ni chakula ya Masai ya kienyeji. Na munono ni ile nachukua damu. Nachukua nyama. Unapika na mafuta. Unapika. Unapika nyama. Unaweka damu na mafuta kidogo na koroga. Inaitwa munono. Kama nakula hiyo. Mzuri. Unakuwa uko sawa kabisa. Hiyo ndio chakula. Sasa hii damu unaweka ni damu umepika ama ni damu tu? Ni damu napika. Oh, inapikika. Ah, damu hapiki. Hapana, ile kitu napika ni nyama. Lazima hiyo tumbo. Nyama napika. Na alafu kuna ile mafuta na itango ya kukaranga. Mafuta. Nachanganya. Oh, unachanganya nayo. Nachanganya nayo. Sasa tumbo itakuuma. Hakuna shida. Ati hawezi uma. Natengeneza tumbo ya damu. Okay. Na ndio nilikwambia kama naangalia mimi naona ni kijana lakini miaka iko. Nimekwambia mimi ni mzee, nimekwambia niko na kijana jamani. Umeweka mwaka kwa vikombe. Iko kwa vikombe. Sasa mambo ni hayo. Mimi nataka tufike nyumbani kabla 9. Na unaona mbwa iko juu.
na kama inamwagika kurudi nyumbani itakuwa ni shida. Yeah. Sasa mvua hakuna. Mvua itamwagika? Hey. Hii ni Masai Land my friend. Hey. Itamwagika. Hey. Mimi ndio nakwambia twende, kamata njia twende. Na usikamata na mkono. Kama rafiki yangu. Sema si ni kunywe hii. Hii ni maji mzuri. Hebu kunywa. Hii maji hii ndio tunakunywanga. Hey. Na sasa tunachota tu hivi na kikombe. Hey. No, no. Ni maji mzuri. Yeah. Mimi nitakunywa mineral water. Au utakunywa? Nitakunywa mineral water. Aya, twende, twende. Sawa, sawa. Twende. Aya, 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 aya.